Bwana mkubwa. Mambo. Poa. Kama kaa. Naona sura ngeni leo mtani pale. Nakujiuliza vipi? Oh my god. Jacqueline, better shut up your mouth. Vinyumbo vyangu hivyo. Ah, unakaa. Elia, vipi? Shwari. Kumbe kitu jua. Ni wakati nimekuona pale na unakuja. Ona. Nilikuwa na mtoko. Mtoko wangu uwezi ukaenda mtupu. Sitima nisomu. Eh? Nikakuona baby unakuja. Sisimizi. Eh? Unakuja. Nikajikuta mimi moyo wangu. Ume attack. Kiingereza. Kiswahili nimekupenda. Wao unanipenda. Sana. Wao ushawahi kujipenda? Sasa unanionaje mimi? Eh? Yeah. Na teve folbaini chini hiyo. Suruali la kina 20. T-shirt nimekula 18. Sawa? Umeona sai? Imeandikwa MK. Tanzania tuna watu wa? Yaani mimi na MK 14 Kagere peke yake. Okay. Una nyumba? Nayo. Una ATM card? Nitakosa vipi? Nina kitabu cha nini na nitakupigia kula nikosije ATM card? Wakati vyote vya vitambulisho. Ninavyo. Una gari? Gari hii hapa unaiona ni yangu pia. Ah, kama hivyo tutaenda sawa. Maana mimi yani vigezo hivyo kwa wanaume ndio huwa nataka mimi. Eh. Yaani ukiwa na vigezo hivyo tu, ah umenipata tu rahisi. Kwa hiyo nikubali. Ah, vibaya mimi. Kabisa. Okay, I'll let you know. Vipi hapo? Fresh tu. Na tatizo gani? Ah, nimeona. Tatizo gani lako? Usogea. Toka hapo. Wasi sema gari yako kwa. Wewe da vipi? Una matatizo gani? Ah, amna kaka. Amna. Amna. Unahitaji lift au kuleka sio? Eh. Alo wewe. Ungia dada kwenye gari. Unakitapa una gari. Wanaume ndo kama hao. Yaani mwanaume suruali hapo bado unataka watoto wazuri. Oh my god. Hata hapi nilipokosea. Kaona sifa kuja kuniumbua. Kaona sifa kutoka pale kuchukua ile gari na kuondoka na ile demo. It's not bad. Tomorrow is a fighter. Strong woman. Nisikate tamaa.